Lieutenant! One, two! Lieutenant! One, two! Drop my phone, it's 3 to 6 inches. Drop! Scan left! Left! Scan right! Left! Rebound yourself! Serve! Shoot hands! Roll on it! Roll on it! Patrol carry! Patrol carry! Back on almost standing position! Back! Are you ready to shoot hands? Sir, yes, sir! Are you ready to shoot hands? Sir, yes, sir! Back! Stand back! Target on your right! You will turn right! Look! Run! Fire! Shoot hands, Lieutenant! One, two! Lieutenant! One, two! Lieutenant! One, two! Drop my phone, 3 to 6 inches! Drop! Scan left! Left! Scan right! Right! Rebound yourself! Serve! Shoot hands! Roll on them! Roll on them! Patrol carry! Patrol carry! Back on almost stand position! Back! Away! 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 Johnny Hardy! Johnny Hardy! Fight Jesus! Yesterday! Was yesterday! Yesterday! Was yesterday! Are you ready to shoot hands? Sir, yes, sir! Are you ready to shoot hands? Sir, yes, sir! Shoot hands, stand back! Stand back! Target on your rear! You return the rear! Look! Stand! Fire! Shoot hands, double turn! One, two! Drop your weapon, 3 to 6 inches. Drop. Sky left. Left. Sky left. Right. Weapon yourself. Set. Shoot us. Roll it in. Roll it in. Patrol carry. Patrol carry. Back on almost standing position. Back. Are you ready to shoot us? Sir, yes, sir. Are you ready to shoot us? Sir, yes, sir. Wake up! Aha! Aha!
Jeshi la polisi mkoa wa Pwani lilikuwa na mafunzo maalum kwa wakaguzi wa jeshi la polisi wa mkoa wa Pwani, ikiwa ni wilaya zote za mkoa wa Pwani kwa maana ya Kibaha, Mlandizi, Bagamoyo, Chalinze na Kisarawe. Lakini wakaguzi waliopo vitengo kwa RPC kwa maana ya Field Force, CID, Tehama, Zahanati na kwa ujumla wakaguzi wote wa mkoa walikuwa na mafunzo maalum ya takriban miezi miwili, ambayo hii ilikuwa ni awamu ya pili. Awamu hii ya pili ilianza tarehe 10 mwezi wa 7 na tumehitimisha siku ya leo tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 2023. Lengo kubwa lilikuwa ni mwitikio wa maelekezo wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambayo aliyatoa kwenye kikao cha maafisa waandamizi mwaka jana, akimwelekeza afande wetu mkuu wa jeshi la polisi, afande IGP Camillus Wambura, na afande aliitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais, na utekelezaji ndio huu ambao sasa tunauona. Mafunzo haya yalianza kwa viongozi waandamizi wa jeshi la polisi, makamishna, lakini viongozi maafisa wa kati, maafisa wakaguzi kama ambavyo tumeona, lakini askari wa vyeo mbalimbali wote wameweza kuhudhuria mafunzo haya, kwamba tukaendeshe mafunzo kwa lengo la kuwakumbusha wapiganaji, kuwakumbusha hali ya kuwa na nidhamu, hali ya kuwa na utii, hali ya kuendelea kuheshimu viapo vyao ambavyo wamekuwa wakiviapa pale wanapohudhuria mafunzo. Lakini si tu nidhamu na utii, hali ya kufuata haki kwenye utekelezaji wao wa majukumu yao, lakini kutekeleza majukumu yao hayo kwa uweledi, lakini pia kuzingatia uadilifu ambao sasa ni kukataa rushwa, kukataa vitendo vya hovyo hovyo. Na katika mafunzo hayo utaona kwamba askari wakaguzi hawa walianza askari 58 na hivi leo wamehitimu wakiwa ni askari wakaguzi 53. Kwa hiyo ni maafisa ama wakaguzi watano ambao hawakuweza kumaliza siku ya leo kwa sababu mbalimbali. Lakini kimsingi wamejifunza mambo mengi, kama nilivyosema, wamejifunza medani za mapigano, wamejifunza namna ya kutumia nguvu kadri nguvu inayoelekezwa kwa mujibu wa sheria. Wamejifunza lakini mambo mengine mtambuka, wamejifunza afya ya akili, wamejifunza saikolojia ya akili, wameweza kujifunza mambo mengi, mambo tunasema mambo mtambuka. Kwa maana hiyo hivi sasa utakuta kwamba wamejifunza pia stress management ya kazi zao, stress management kwenye utekelezaji wa majukumu yao,
lakini wamejifunza kufahamu na kupitia sheria mbalimbali, kupitia maandiko mbalimbali, kufuatilia taarifa mbalimbali zinazoendelea duniani. Kwa hiyo ni watu ambao tunaweza kusema wako sasa hivi ni maafisa waliohitimu ambao wanakwenda kutenda kazi kama maafisa, na tunaweza kusema kwamba malengo yamefika. Wananchi wameona waliokuwepo hapa uwanjani siku ya leo. Wananchi wameona jinsi hawa watu walivyoiva kuweza kutuliza ghasia kwa uweledi, lakini mapigano ambayo yanakwenda kiweledi, lakini pia utendaji wao, na tuna imani kwamba wanakwenda sasa kwenye vituo vyao vya kazi, kwenye wilaya zao, kwenye maeneo yao ya kazi, wanakwenda kuwafundisha walio chini yao, lakini wanakwenda kusimamia walio chini yao, wanakwenda kusimamia yale waliojifunza, kuona kwamba sasa wale wa chini yao wanakwenda kufanya kazi hizi kwa uweledi, kwa uadilifu kama nilivyosema, lakini kwa uaminifu, na lakini pia haki, na ambayo ndio utawala bora ambao Mheshimiwa Rais anausisitiza mara kwa mara. Kwa maana hiyo hatutegemei tena sasa ile maneno ya kwamba watu wanabambikiza kesi. Hatutegemei kwenda kuyasikia huko. Hatutegemei kwenda kuona kesi unyanyasaji wa kijinsia. Hatutegemei kwenda kuona zinaharibika, kwa sababu hawa maafisa wamesoma na wanakwenda kusimamia. Tunategemea sasa kwenda kuona conviction rate, yani ushindi wa kesi mahakamani, tunategemea kuona unaongezeka, kwa sababu wamejifunza hata namna ya ufuatiliaji matukio, ukaguzi wa matukio kwenye matukio, utunzaji wa vielelezo, lakini ufikishaji wa vielelezo kwa mkemia mkuu wa serikali, lakini namna ya kupeleleza makosa ya mtandao yanayotokana na mtandao. Tuna imani kubwa sana kwanza rate ya uhalifu tunategemea kwamba kwenye mkoa utapungua, lakini sio kupungua tu uhalifu kwenye mkoa, tunategemea kuwa ushindi mahakamani wa kesi zinazofika mahakamani utaongezeka, lakini tunategemea kwamba upelelezi wa kiweledi pia utafanyaje, utaongezeka. Kwa maana hiyo tuwe na matarajio makubwa sana kwa wakaguzi hawa, tuwe na matarajio makubwa sana kwa jeshi la polisi. Tujue kabisa kwamba jeshi la polisi linakwenda kufanya kazi kwa usasa. Tukumbuke mwaka 2024 ni uchaguzi wa serikali za mtaa. Mwaka 2025 uchaguzi mkuu. Hawa maafisa wamefunzwa namna ya kusimamia mikutano ya hadhara ya vyama pale vinavyokuwa vinafanya kampeni, namna ya kusimamia maandamano ambayo ni maandamano ya amani, namna ya kusimamia chaguzi hizo ambazo zinakwenda kufanyika mwakani 2024 na 2025, namna ya kusimamia utangazaji wa matokeo, na baada ya uchaguzi kunakuwa na rapsha mbalimbali, watu wanasherehekea matokeo yale. Kwa askari hawa, maafisa hawa wamefunzwa sasa ni namna gani watakwenda kusimamia kwa uweledi ambao unaelekezwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo tuwe na matarajio makubwa sana kwa matukio kama haya, kwamba na hivi sasa ukifuatilia utakuta kwamba kuna mikutano inaendelea ya vyama vya siasa, inaendelea hadhara huko inaendelea, lakini hawa sasa wanaenda kuifanya kusimamia. Kwa nini? Kwa uweledi mkubwa sana.